Tunaangalia umri, si namna hiyo? Kabla ya kuja hapo, naomba niseme asante kwa ndugu zangu One Kenya Alliance. Mliona kwanza jana tuliweka mkataba as a coalition, lakini leo tumefanya a bigger coalition, a grand coalition kwa jina Azimio One Kenya. Wangapi wanaunga mkono hiyo? Kwa hivyo basi, zile saini ambazo zimewekwa tayari pale kwa KICC, mahali pa historia sana, zitajumulisha mambo hayo, na Wakenya wataweza kuona kwamba leo tumeunda Azimio One Kenya, na kwamba vile Mheshimiwa Uhuru amezungumza, tuko na three important pillars. Kwa hivyo nimekuja hapa nikamilishe tu kwa kusema hivi, ndugu Raila Odinga, tumetoka mbali, tumekula tear gas mbali, tumetoka mbali. Sisi tulianza kule LDP, kina Andrew Ligale, Mumbi Ngaru na wengine, akumbuka ndugu Raila. Tukatoka LDP tukaja kwa ODM Kenya, na tukujua hata vile ya kugawanya chungwa. Raila anachukua chungwa moja, mimi nachukua chungwa na nusu, kikaumana. Tukatoka kule tukaingia basi kwa NAK. Kutoka NAK unajua vile ambavyo iliendelea mpaka tukaunda CORD, mimi na ndugu Raila na ndugu Weta. Wacha tukule tear gas, kwa sababu tuliona, tulionewa mambo haya. Tukakula tear gas kwa sababu ya watu wetu wa Kenya. Kutoka CORD tukaingia NASA, yale badala ya kunasa hawa tukanaswa, zinamna hiyo. Leo nimekuja kutangaza kwamba tutaendelea na muundo wa Azimio One Kenya, na candidate wetu ni Raila Amolo Odinga. Namuomba, kwa hivyo naomba wafuasi wote wa OKA, hatutaki inji iende na wafisadi. Tunataka inji ambayo iko na heshima, na naamini ndugu Raila ataangusha kijikiti. Mimi ya mwisho, mimi nilikuwa nikidhani Raila atasema safari hii Kalonzo tosha, lakini sikiza, kwa roho safi wa Kenya, nasema Raila Odinga tosha mara ya tatu. Kuja hapa ndugu yangu.